nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Qala Allahu ta'ala fi mahkami tanzil: ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiban. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ikhwanu fillahi, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kamba ambavyo nihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala katika maisha ya dunia na akhira. Kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, khutba yetu ya leo tutazungumzia hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kichwa cha habari kinasema ya kwamba igtanim khamsan kabla khams, faidika na mambo matano kabla ya mambo matano, au tumia mambo matano kabla ya mambo matano. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba igtanim khamsan kabla khams, tumia mambo matano kabla ya matano. La kwanza akasema shababaka kabla haramik, wasihataka kabla saqamik, wa ghinaka kabla faqrik, wa faraghaka kabla shughlik, wa hayataka kabla mautik. Mwisho wa kumnukuu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwanzo kati ya hayo matano, anatuambia shababaka kabla haramik, tumia ujana wako kabla ya uzee wako. Allah anapokupa kijiujana, ujana ndiyo rasilimali ambayo una nguvu zaidi kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Na wataalamu wanatuambia ya kwamba hakika ashabab, hakika ya ujana ni kipindi ambacho mwanadamu anakuwa wa nashati, anakuwa ana nguvu na utulivu zaidi. Lakini ndugu yangu katika imani, tuelewe ya kwamba ujana ndiyo kipindi tosha cha kutafuta talabil ilmi, kwa ajili ya kutafuta elimu, wal ibada. Lakini vile vile ujana ndiyo madhubuti zaidi kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali. Lakini wa da'wati ila Allah azza wa jalla, lakini kupitia ujana ndiyo wakati tosha kwa ajili ya kuisambaza au kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Shababaka kabla haramik,
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tutumie ujana wetu kabla ya uzee. Mtu anapofikia uzee anakuwa amepungua ile nishat, amepungua nguvu mbalimbali kwa ajili ya kufanya ibada. Unapokuwa kijana ndiyo tayari una nguvu tosha za kuweza kumove kwa ajili ya kutafuta elimu. Unapokuwa kijana ndio wayafanya mambo mengi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kijana ndiye ambaye hata imani yake kwa Allah inakuwa iko juu zaidi. Allah tabaraka wa taala anampa habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu ashabul kahfi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Uone kwamba vijana ndio ambao ni wenye imani zaidi ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Hakika hao ni vijana amanu birabbihim, ambao wamemwamini muumba wao, wazidnahum huda, na Allah akawazidishia uongofu vijana wa pangoni, namna walivyokuwa na nguvu, namna walivyomwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza tutumie ujana kabla ya kufikia uzee. Lakini tuelewe ya kwamba ujana tusipotumia vizuri tutaulizwa mbele ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama mrii yawma alqiyama hatta yus'ala an arba'a. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya kiyama hautaondoka unyayo wa mtu mbele Allah tabaraka wa taala hatta yus'ala an arba'a, mpaka uulizwe maswali manne. Miongoni mwa maswali manne Allah ataniuliza mimi na wewe, wa an umruka au shababak, kutokana na ujana wako, fima afnait, ujana wako umeutumiaje? Ulipokuwa duniani vipi wewe ujana uliutumia katika ibada mbalimbali? Ndugu zangu katika imani, Imamu Ali bin Abi Talib anasema kuonyesha umuhimu wa ujana kwa ajili ya kumtumikia Allah. Imamu Ali anasema lau kana shabab yuba'u lashtaraituhu bi'ala al-athamin. Anasema Imamu Ali, lau ingalikuwa kuna sehemu ujana unauzwa, ningalikwenda toa thamani kubwa kwa ajili ya kununua ujana kwa ajili ya kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo la kwanza, tutumie ujana wetu kabla ya kufikia uzee wetu. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wasihatak kabla sakamik, tumia afya yako, tumia afya yako vizuri kabla hujakuwa mgonjwa. Kwa sababu ndugu yangu katika imani, unapokuwa na afya mzuri ndio unaweza kumove from one place to another place. Waweza kutoka sehemu moja ukienda sehemu nyingine kwa ajili ya afya. Unapokuwa na afya ndio waweza kusoma Qur'ani. Unapokuwa na afya ndio waweza kuitafuta elimu. Unapokuwa na afya ndio waweza kuswali. Unapokuwa na afya ndio waweza kufanya kila jambo. Hata kula inategemea afya, kuongea inategemea afya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wasihatak, tumia afya yako kwa ajili ya kumtumikia Allah. Swali sana, tafuta elimu sana, yafanye yote ya khairat kwa ajili ya afya hiyo kabla sakamik. Ndugu zangu katika imani, tuwagua wagonjwa, tuwaelewa hali zao ambazo wanazo wagonjwa, hawawezi kufanya lolote. Mgonjwa haswa
hata swala temu nyingine haiwezi, mgonjwa hata kula hawezi. Na takriban kila mmoja hapa ni mashahidi, kila mmoja takriban twawauguza wagonjwa hospitalini mbalimbali, majumbani mbalimbali, twawapa maji wagonjwa, maji hayaingii. Twataka wale angalau kidogo tonge moja, wagonjwa hawawezi. Twawalazimisha wagonjwa kuswali, hawawezi. Kwa hiyo pale ambapo afya yako yafanya kazi, itumikie zaidi katika kumwabudia Allah kabla sakamik, kabla hujafikia hati ya ugonjwa, huwezi kufanya lolote. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni'matanin maghabunun fihima kathiru minan nas, as-siha wal faragh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna neema mbili, watu wengi neema hizo wameghafilika nazo, hawazitumii ipasavyo. Neema wenyewe ni afya pamoja na muda, kwamba leo mtu ana afya sahihi, ana uwezo wa kufanya jambo kubwa kwa ajili ya Allah, ana uwezo kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, lakini afya ile haitumii ipasavyo kwa ajili ya kumtumikia Allah tabaraka taala. Halafu mtu huyu afya hiyo ikipotea, tayari anaweka ahadi nyingi, ya Rabbi ukinipa afya nitafanya 1, 2, 3, 4. Leo una afya kamili, hutaki kuitumia vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutumieni afya zetu vizuri kwa ajili ya kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia jambo la tatu, wa ghinaka kabla faqrik. Tumia utajiri wako, tumia kipato chako alichokujalia Allah azza wa jalla kabla wewe hujafilisika. Leo ni wangapi tulikuwa twawajua waliokuwa wamejaliwa uwezo, lakini leo tayari mali ile imepotea, wamekuwa maskini, lakini wakati wa hela zao hawakutumia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Allah ikiwa amekupa kipato cha namna moja ama namna nyingine, tumia utajiri wako, tumia kipato chako kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge wa Allah tabaraka wa taala. Tumia kipato chako kwa ajili ya kuwasaidia maskini wa Allah tabaraka wa taala. Tumia kipato chako kwa ajili ya kuwasaidia mayatima walioondokewa na baba zao. Tumia kipato chako kwa ajili ya kuwasaidia wajane. Tumia kipato chako kwa ajili ya kujenga madarisi mbalimbali. Tumia kipato chako kwa ajili ya kujenga masjid, misikiti mbalimbali. Tumia kipato chako kwa ajili ya kusaidia njia za kheri mbalimbali. Mtume anakuambia waghinaka, tumia kipato chako, tumia utajiri wako kabla fakarik, kabla wewe hujafukurak, hujakuwa maskini. Tumia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, wewe wajionaje wewe wakati kipato unacho, ukajenga msikiti kama huu au ukajenga madrasa kubwa, siku ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia mtihani, mali imepotea, mali huna tena, halafu leo wapita hapa wauangalia msikiti ule pale, wasema kwenye nafsi yako, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amechukua mali, lakini sihaba nilipokuwa na mali nimejenga 1, 2, 3, 4. Waona lile jengo la msikiti, waona madrasa. Hii ni kheri kubwa kulikoni leo unacho hujengi lolote jambo la kheri, halafu Mwenyezi Mungu amekupa maskini. Kwa hiyo huna chochote ambacho umewekeza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tutoeni ambacho tumepewa kabla mwanadamu hajajuta, kwa sababu unapokuwa na mali usipoitoa kwa ajili ya Allah, kuna nyakati wakati malakul mauti anachukua amana ya roho, wewe utajuta kwa nini hukutoa kwa ajili ya Allah. Na ndio maana Allah akatuzindua kwa kutuambia
wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Wa anfiqu, Allah anatuambia toweni enyi viumbe, mimma razaqnakum, vile ambavyo tumekupeni kuwa ni riziki, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na umauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, kwa sababu mmoja wenu anapofikiwa na umauti hali ya kwamba hakutoa mali zake, atamwambia ya Rabbi, nigeie muda kidogo nirudi duniani, fa asaddaq, ili ya Rabbi nikatoa sadaka, wa akum minas salihin, ili ya Rabbi mimi niwe mja mwema. Lakini Allah jambo hilo anakataa. Kwa hiyo Mtume anatuambia wa ghinaka kabla faqrik, tumia utajiri wako, tumia kipato chako kabla Allah tabaraka taala hajakupa umaskini. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na kuhusieni kwa mara ya pili, kama vile ambavyo nahusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah tabaraka taala, wasia wanne wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa faraghaka kabla shughlik, tumia muda wako kabla tayari hujabanwa na majukumu. Unapokuwa una muda wa kutosha, utumie muda huo wa kutosha kwa ajili ya ibada mbalimbali. Utumie muda wako kwa ajili ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala kabla shughlik, kabla hujakuwa na mazonge ya kiulimwengu. Ndugu zangu katika imani, mtu ambaye ni kiongozi na aliyokuwa sio kiongozi, hawa watu wawili tofauti. Unapokuwa kiongozi tayari kuna majukumu yamekubana. Unapokuwa tajiri mkubwa tayari kuna majukumu yanakubana, mashughuliko tayari wewe yamekujia. Kama wewe ulikuwa unapatikana safu ya mwanzo, unapokuwa tajiri, hata msikitini tayari mashughuliko yameshaanza kuwa mengi. Wewe unapokuwa baba, kadri unapopata familia na majukumu ya kiutendaji kwenye family yanakuwa kutafuta riziki, kwa hiyo wewe unakuwa uko busy. Kwa hiyo wakati ambapo una faragha, una muda, utumie kwa ajili ya kumtumikia Allah kabla shughlik, kabla hujafikia majukumu mbalimbali ambayo tayari wewe yatakuzonga. Mimi naamini baadhi ya viongozi wa nchi, wakuu wa nchi, hufikia muda na wao wakatamani kuweza kudiriki katika mazingira ya kheri, lakini kwa vile majukumu yamewabana wanashindwa kuweza kufika kwa ufanisi. Kwa sababu leo atakuwekeeni ahadi, leo atakuja hapa kwenye mashindano ya tahfidhi al-Qur'an, muda mdogo anakupigieni simu, anakwambieni nitakuleteeni mtu mwingine wa ziada kwa sababu nimepangiwa kikao Dodoma, mara Arusha, mara wapi. Kwa hiyo amekuwa yeye anatamani kuenda katika vikao vya kheri, kushuhudia mambo ya kheri, lakini kwa vile ni mkuu wa nchi au vice president au pengine ni waziri au mtu ambaye hana hadhi fulani, kwa hiyo anafika baadhi ya nyakati kuhudhuria semina fulani pengine za kidini au baadhi ya mikutano fulani au vikao fulani, kwa sababu kuna majukumu tayari yameshaanza kumbana kiutendaji. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba tutumie wakati wetu, muda wetu vizuri kabla tayari hatujakuwa na majukumu mbalimbali ambayo yataondosha ufanisi zaidi kiutendaji. Na swali la mwisho, wasia wa mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muda unatuacha mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa hayataka kabla mautika,
tumia uhai wako vizuri kabla ya kifo chako. Yani leo upo duniani, uko hai, umepewa umri wa kutosha, miaka 40, 50, 60, 70, vovote itakavyokuwa, uhai huu utumie vizuri kumtumikia Allah kabla mautik, kabla wewe hujafa, kwa sababu uhai ukiutumia vizuri ndiyo rasilimali ya wewe kifo chako kabrini na akhera, kwa sababu uhai wako umeutumia vizuri. Na uhai usipotumia vizuri kwako wewe, utakapokufa itakuwa ni majuto, kwa sababu itakuwa hukutumia uhai wako vizuri. Utumie uhai wako kwa ajili ya kusoma Qur'ani sana. Tumia uhai wako kwa kusoma Qur'ani, kuswali na mambo mengine yote ya khair, ili unapokufa tayari uhai wako umeutumia vizuri. Hata Allah akikuuliza utakuwa na jibu sahihi la kumjibu kwamba ya Rabbi, mimi uhai wangu niliutumia 1, 2, 3, 4, 5. Ndugu zangu katika imani, uhai huu tusipotumia vizuri, haya maisha ya duniani tuliopewa ni Allah, tusipoyatumia vizuri kwa kumtia Allah, wakati tunatolewa roho tutaujutia muda huu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan. Hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka mmoja wao yatakapomfikia mauti. Qala rabbi irji'un, hapo ndiyo yeye anazinduka, anamwambia ya Rabbi, nirejeshe duniani, ya Rabbi, ya Rabbi, nirejeshe duniani. Wakati anatolewa roho ameona sehemu anayokwenda ile ya motoni, kwa sababu mtu anapotolewa roho anaoneshwa aidha anaenda peponi ama anaenda motoni. Kwa hiyo huyu mtu ambaye hakutumia uhai wake katika kumtumikia Allah, wakati roho yake ndiyo inatolewa, hapa ndo anasema qala rabbi rji'un, ya Rabbi, nirejeshe duniani, la'alli a'malu salihan, ili ya Rabbi nikafanye matendo mazuri. Ya Rabbi, ya Rabbi, nilikuwa mimi na uwezo wa kwenda haji, sikuenda, ya Rabbi nirejeshe duniani. Ya Rabbi, nilikuwa na uwezo wa kutoa zaka, ya Rabbi nilikuwa na uwezo wa kusoma Qur'an, ya Rabbi nilikuwa na uwezo wa kuswali, ya Rabbi nilikuwa na uwezo wa kufanya khairi mbalimbali, ya Rabbi sikudiriki kuzifanya. Ya Rabbi, ya Rabbi, nirejeshe duniani, ya Rabbi, la'alli a'malu salihan, ili mimi nikafanye matendo mazuri, fima taraktu, yale ambayo nimeacha. Ya Rabbi, anaomba muda wakati ule roho inatolewa, anataka arejeshwe duniani. Leo unampa nasaha hapa, unamlingania, hataki. Unaenda kijiweni, bwana acha vijiwe, havikupi manufaa hivyo, twende ukaswali, hataki. Kazi kukaji vijiweni, kupiga story 1, 2, 3, muda swala unamaliza, haswali muda wake wote. Yeye ni kijana, hataki kutumikia katika khair, anautumikia katika shari, anautumikia katika mambo ya wanawake, anautumia katika laghawi mbalimbali, hataki kutumia. Kwa hiyo mtu huyu akitolewa roho anamwambia Mwenyezi Mungu amrejeshe duniani. Allah anasema kalla, hapana, hurejeshwi duniani. Innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu ya mtu anayoyasema. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, Allah anasema nenda kabrini, kakae kabrini miaka kwa miaka, ila yaumi yub'athun, mpaka siku ambao watu watafufuliwa. Kwa hiyo unapelekwa kabrini, unakaa peke yako. Angalia miaka kabrini, unakaa miaka mingapi? Tokea kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo watu wako kabrini miaka mingapi? Na wewe unakufa leo, tujalie miaka mpaka kusimama kiyama. Wewe aladhabu fauka aladhab, adhabu juu ya adhabu, kwa sababu uhai wako hukutumia vizuri kwa ajili ya kumtumikia Allah tabaraka taala. Ndugu zangu katika imani, wallahi yako mambo mengi, lakini na muda vile vile unatuacha mkono. Kwa hiyo nitayarejea kwa haraka haraka bila ya kusherehesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, shababaka kabla haramik,
tumia ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka kabla sakamika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumia afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wa ghinaka kabla faqrik, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumia uwezo wako wa kipato kutoa katika njia za kheri kabla wewe hujakuwa maskini. Wa faraghaka kabla shughlik, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tumia muda wako kabla hujazongwa na majukumu mbalimbali ya kiutendaji. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa hayataka kabla mautik, tumia uhai wako vizuri, jichukule masurufu. Fatazawadu, Allah anasema chukueni zawadi. Fa inna khaira zadi taqwa, hakika masurufu yaliyokuwa mazuri ni mwanadamu kumcha Allah tabaraka taala, kutumia uhai wake vizuri. Halafu mwisho akaondoka husnul khatim, na mwisho mwema. Na muomba Allah tabaraka taala atupe taufiki kwa ajili ya kuyatekeleza haya aliyotuambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم اللهم ارحمنا فإنك بنا رحيم، ولا تعذبنا فإنك بنا قدير، والتمنا فيما جرت بالمقادير، إنك يا مولانا على ما تشاء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. أيها المؤمنون قوموا إلى الصلاة.